Mambo vipi? Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha mapitio ya maswali tofauti tofauti ya kidato cha sita katika somo la Kiswahili, na leo tunakwenda kupitia maswali kutoka katika mada ya utumizi wa lugha. Utumizi wa lugha. Haya ni maswali ya somo la Kiswahili moja kidato cha sita. Tutaanza na swali kutoka mwaka 2025. Hili lilikuwa ni swali la 3 mwaka 2025. Swali hili lilikuwa lina pati mbili, lina sehemu mbili, sehemu A na sehemu B. Sehemu A inasema, kwa nini watumiaji wa lugha ya Kiswahili huunda maneno? Kwa nini watumiaji wa lugha ya Kiswahili huunda maneno? Toa sababu. Hili lilikuwa ni swali la 3. Sababu unaweza ukatoa sababu kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza, ili kuwasilisha dhana mpya au ufumbuzi unaotokea katika jamii. Ili kuwasilisha dhana mpya au ufumbuzi unaotokea katika jamii. Kwa mfano, kuna maneno mapya yanaibuka kila siku. Vipi kama watumiaji wa lugha ya Kiswahili wasingetaka kutoa au kuunda maneno mapya, wasingeweza kuzitaja hizo dhana mpya au vitu vipya ambavyo vinavumbuliwa kila siku. Kwa mfano, kuna maneno kama kompyuta, internet. Usipokuwa na watumiaji wa lugha ya Kiswahili wasipotaka kuunda maneno mapya, hakuna namna wanaweza wakapata istilahi hizo. Hoja ya pili, ili kuboresha mawasiliano kwa kutumia lugha inayokubalika na kueleweka kwa haraka. Watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanaunda maneno mapya kila kukicha ili kuboresha mawasiliano kwa kutumia lugha inayokubalika na kueleweka kwa haraka. Ukizingatia unafahamu kuna msemo anasemaga, mseme wahenga. Ukizingatia matumizi ya lugha ya Kiswahili kipindi cha nyuma ilikuwa ni kazi sana, kwa sababu misamiati mingi ilikuwa kama misamiati imekaa kirasmi sana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanaunda maneno mapya ambayo unakuta yanaendana sambamba na wakati uliopo na wanafanya mazungumzo yawe rahisi, bora na yanafanyika kwa haraka zaidi. Kwa mfano, kuna matumizi ya vifupisho mengi sana vijana wanatumia. Kuna masuala ya rejesta nyingi mpya zinaibuka kila kukicha. Kuna masuala ya misimu ambayo kipindi hicho cha nyuma ilikuwa haipo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanazidi kuunda maneno mapya ili kuboresha mawasiliano. Hoja ya tatu, ili kuhifadhi na kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa kuitajirisha na maneno mapya. Hoja ya tatu, ili kuhifadhi na kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa kuitajirisha na maneno mapya. Ni lazima tuitunze lugha yetu, hivyo hatuna budi kuunda misamiati mipya au kuunda maneno mapya kadri iwezekanavyo, ili lugha hiyo iendelee kuhifadhiwa, iendelee kutajirishwa kwa wingi wa misamiati kwa ajili ya kizazi kijacho na kijacho. Hivi umejaribu kufikiria kama kusingekuwa kuna nafasi ya kuunda maneno mapya? Jaribu kufikiria lugha ingekuwa vile vile, hatuongezi misamiati mipya. Kwanza hakuna lugha ambayo iko hivyo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, ili lugha iendelee kuhifadhiwa, inatakiwa iendelee kuongezewa misamiati kila kukicha. Kwa sababu kuna baadhi ya misamiati ilikuwa inatumika sana kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa haitumiki, na kadri siku zinavyozidi kwenda misamiati hiyo itakosa matumizi. Kwa mfano, kuna vitu kama mtungi. Kipindi cha zamani mtungi ulikuwa ni msamiati, kwa sababu kila nyumba ukiingia ina mtungi. Sasa hivi kila nyumba ukiingia ina friji, na kadri siku zinavyozidi kwenda mitungi inapotea. Kwa hiyo utagundua kwamba neno mtungi halina matumizi tena. Kizazi kinachokuja kitatumia msamiati gani kama tusipounda msamiati mpya? Hoja nyingine ni kujieleza kwa undani na ubunifu kwa kutumia istilahi maalum au maneno ya kitaalamu. Kwa hiyo, watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanaunda maneno mapya ili kujieleza kwa undani kwa kutumia istilahi maalum au maneno ya kitaalamu. Kuna baadhi ya mazungumzo yanahitaji uwe na maneno ya kitaalamu, uwe na istilahi maalum. Kwa hiyo inawapa watumiaji wa lugha ya Kiswahili ulazima wa kuunda maneno mapya. Hoja nyingine ni kutoa maelezo ya kihisia, kinadharia na kiutendaji yanayohusiana na muktadha maalum. Kutoa maelezo ya kihisia, kinadharia au kiutendaji yanayohusiana na muktadha maalum.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya swali la 3 kutoka kwenye mtihani wa mwaka 2025. Sehemu ya pili inasema maneno ya lugha ya Kiswahili, swali B linasema maneno ya lugha ya Kiswahili huundwa kwa kutumia njia mbalimbali. Thibitisha kauli hii kwa kutaja maneno mawili yaliyoundwa na njia hizo. Njia ya kwanza ni mpangilio tofauti wa fonimu. Mpangilio tofauti wa fonimu, kama vile unapangalua fonimu ili kuunda neno jipya. Kwa mfano, ilikuwa baba inakuwa beba. Beba, baba. Yaani unachanganya fonimu ili kuunda neno jipya. Hoja ya pili ni kuunganisha maneno. Kwa mfano, kuna neno barua, kuna neno pepe. Kwa pamoja tunapata barua pepe. Kuunganisha maneno tunapata neno hili moja, barua pepe. Kuna neno mwana, kuna jeshi. Kiunganisha tunapata neno moja, mwanajeshi. Njia ya pili ni kutohoa kutoka lugha nyingine. Kutohoa kutoka lugha nyingine. Kuna baadhi ya maneno yameletwa kwenye lugha ya Kiswahili ambayo yametokana na kutohoa. Kwa mfano, kuna maneno kama television, televisheni, kutoka kwenye neno la Kiingereza television, neno ambalo limetoholewa kutoka lugha nyingine. Njia nyingine ni kufananisha umbo la kitu. Kwa kutazama umbo la kitu na kufananisha umbo la kitu, unaweza ukaunda neno jipya. Kwa mfano, kuna maneno ambayo yanatokana na maumbo ya wanyama, au umbo la kitu. Kwa mfano, kuna neno kama, kuna mdudu anaitwa chungu, afu tuna neno linaitwa chungu. Ushamuona chungu alivyo? Chungu, ukimwangalia chungu vizuri ni mdudu, lakini ukiangalia chungu vizuri umbo la chungu lilivyokaa, afu ukifananisha na kile tunaita chungu cha kupikia. Kwa hiyo njia nyingine ya kuunda maneno ni kuangalia maumbo ya kitu. Njia nyingine ni tanakali sauti. Tanakali sauti. Tanakali sauti ni ile tanakali sauti au onomatopoia. Maneno ambayo yanatokana na zile sauti, mwigo sauti. Kwa mfano kuna maneno kama, unakuta neno pa. Yaani limeingizwa kwenye idadi ya maneno, idadi ya misamiati. Lakini neno pa limetokana na ile mtu unaiga sauti ya kitu kikiwa kimedondoka kwa ghafla. Namna hiyo. Natumaini umejifunza kitu siku ya leo. Usiache kutembelea website yetu. Huko utakutana na nukuu za somo la Kiswahili, lakini maswali haya yote, mitihani yote ikiwa imekuwa solved au ikiwa imewekewa maswali na majibu kwa maelezo ya kina na kwa undani zaidi. Tutakutana tena kipindi kingine. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare habari hizi njema na watu wengine, ili sote tujifunze kwa urahisi somo la Kiswahili. Mpaka tena wakati mwingine. Bye. Ujambo? Si jambo. Habari gani?